Mara baada ya kutazama majengo tofauti tofauti ikiwemo eneo la mwisho kabisa hapo umetoka kushuhudia eneo ambalo zinapatikana mashine tofauti tofauti eneo hili la karakana, sasa tumehamia eneo jingine. Sina majibu hasa ni eneo gani hapa, lakini engineer bado tuko naye hapa na atatuambia tuko wapi mara hii. Karibu sana engineer. Asante. Hapa panaitwa Washing Bay Area. Ni eneo ambalo linatumika kuosha treni zetu za SGR. Na katika eneo hili zimeganyika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo ni automatic, treni inaoshwa bila mikono ya watu. Na kuna sehemu ambayo ni manual, treni inaoshwa kwa kutumia mikono ya watu kama wanavyofanya sehemu zingine za kawaida ambazo tumezizoea. Nikielezea upande wa hapa ambapo panatumia automatic, ni kwamba treni inavyokuja inakuja kwa spidi ndogo sana, ambayo inakuja kwa spidi ya kilomita 3 kwa saa. Hapo unaweza ukaona ni kiasi gani treni inatembea taratibu sana. Kilomita 3 kwa saa ni spidi ambayo ni ndogo sana. Kwa hiyo inaweza karuhusu mashine zetu zikafanya kazi kwa ufanisi vizuri. Kwa hiyo kuna sensors ambazo zitafungwa pale mwanzoni. Hizo sensors kazi yake kuona treni inavyoingia. Ikiingia treni, zile sensors zina sense kwamba kuna treni imeingia. Ikiingia hiyo treni, kuna maji yanatoka kwenye nozo. Kama tunavyoona zile nozo ziko upande huu wa kwanza na upande wa pili. Kwa upande zote mbili zinakuwa na nozo. Hizo nozo zinatoa maji. Na tukija ambayo hayo maji yanakuwa na sabuni. Kwa hiyo yanavyotoka hivyo huku treni inaendelea kwenda mbele. Kwa mbele hapa tunaweza tukaona kuna hizi brush. Hizi brush kazi yake ni kusugua. Na hizi brush kwa juu imefungwa mota. Hiyo mota kazi yake inaisupport hizi brush, ina upepo, ni mota ya upepo ambayo ina support hizi brush ziweze kuzunguka. Kwa hiyo inakuwa hii lola inazunguka, na hizo brush inavyozunguka, basi yule treni yetu inazidi kusafishwa. Wakati huo huo ina move, inasogea kwenda mbele kwa hiyo hiyo speed ya kilomita 3. Kwa hiyo itatembea, itafika eneo la pili. Eneo la pili pale ambapo tutakuta kuna nozo. Zile nozo zinatoa maji masafi. Hayo maji masafi inakuwa inasuuza. Kwa hiyo ikishasuuza ile maji masafi inakuwa baadaye inaenda mbele, kuna inakutana na brush tena zingine. Hiyo brush inakuwa kama inamalizia kwa kukausha ile treni yetu. Itatoka treni yote itamaliza. Baada ya kumaliza hiyo treni, kuna sensor ambazo zitakuwa zina sense kwamba hapa tayari treni imemaliza. Kwa hiyo zile sensors zinapeleka signal ndani. Kwa kule ndani kuna hii system inakuwa inajifunga yenyewe, inakuwa inajua kabisa kwamba hapa treni imeshapita. Na advantage au faida ya kutumia hii system kwamba cha kwanza upande wa maji. Maji ya hapa yanayotumika hayapotei. Maji ya hapa yanazunguka kwa Kiswahili kizuri. Ni kwamba maji yatatoka yataingia kwenye tanki, kuna mashimo kama manne. Yataingia shimo la kwanza, shimo la pili, yatachujwa oil, maji masafi. Yatatoka mwisho wa siku, yatatoka yale maji masafi kabisa, yataingia kwenye tanki. Kwa hiyo yatakuwa yanazunguka, mzunguko wa maji unakuwa ni mdogo kupotea. Kama maji yanapotea, basi kwa kiasi kidogo sana, ila maji mengi ya hapa tunayatumia ni yale yale ambayo tumetumia kusafishia. Hiyo ni advantage. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo tunalitegemea, na ni zuri kama mnavyoliona ndugu zangu, ni zuri sana kwa sababu hapa ni mtu una control ndani, inapunguza watu wengi, kwanza inafanya kazi kwa ufanisi, inasafisha kama mnavyoona hizi brush hivyo. Na eneo la pili ndio sasa labda ndio kutumia kwa mikono sasa, ni eneo ambalo la kawaida ni kuosha magari kama tunavyoona huko barabarani, huko gereji za kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo. Asante sana engineer. Umeupiga mwingi. Asante sana. Shukrani sana.